Wanasema safari ya mafanikio ni kuangalia changamoto unazozipitia ama zilizoko katika maeneo yako kuzibadilisha kuwa fursa. Na hicho ndicho ambacho alikifanya Irene Eivambi ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa Mrembo Naturals. Leo tumekuja kumtembelea hapa. Tutajifunza mengi sana kutoka kwake. Yeye anamiliki kampuni ambayo asilimia karibia 90 ya bidhaa zake anaziuza nje ya nchi. Aliwezaje? Anafanya nini? Atupe michongo hiyo basi. Kaa hapo hapo katika runinga yako. Mimi ni Sauda Hussein na kwa sasa unaangalia Kidani, na kabla sijaanza kuzungumza naye tupate kidogo wasifu wake. Irene Simon Eivambi ni mwanzilishi na mkurugenzi wa Mrembo Naturals na mjasiriamali wa kijamii anayewawezesha wanawake na kuhamasisha urembo wa asili kupitia vipodozi vya kikarbon, yani organic cosmetics, vinavyotengenezwa kutoka matunda, maua na mboga. Safari yake ilianza baada ya kupata changamoto za kiafya zilizosababishwa na matumizi ya kemikali kali za nywele, hali iliyomsukuma kuanzisha chapa yake ya utunzwaji wa nywele za asili. Ana uzoefu wa zaidi ya miaka 10 akiwa na diploma ya utengenezwaji wa bidhaa za nywele za kikarbon, shahada ya kwanza ya masoko na shahada ya uzamili ya usimamizi wa miradi. Akiwa na miaka 24, alipata kutambuliwa mapema kama msambazaji bora na mdogo zaidi wa mwaka kupitia Oriflame. Miongoni mwa tuzo na heshima alizopata ni pamoja na mjasiriamali bora aliyehitimu kutoka NEEC 2017, She Hero wa Tanzania 2018, mshindi wa tuzo ya Laureate of the Year Tanzania kutoka Women in Africa 2021, ufadhili wa kiufundi kutoka Impact Ha, kuwa jaji wa mashindano ya Top 50 Young Women Entrepreneurs 2022 na kutambuliwa miongoni mwa Top 50 Tribalizers na FFI 2023. Anaratibu mtandao wa Young Women Entrepreneurs nchini Tanzania. Amewahi kuwa mzungumzaji katika majukwaa ya AFFA huko Durban, Zanzibar na Botswana, na pia kushiriki maonesho nchini Italia na Ujerumani. Anatambulika kwa uongozi unaozingatia maadili, ustahimilivu na imani. Kupitia kampuni yake ya Mrembo Naturals, Irene hubadilisha mazao yanayotupwa kuwa malighafi za vipodozi vya kikarbon nchini Tanzania. Kampuni yake ikinunua mazao yasiyofaa kwa matumizi ya chakula kutoka kwa wakulima wa ndani, hasa wanawake, na kuyachakata kupitia teknolojia maalum kuwa viambato kama siagi ya embe na mafuta muhimu. Mbinu hii hupunguza upotevu wa mazao, huongeza thamani ya mazao ya kilimo, huimarisha kipato cha wakulima na kuchangia uzalishaji endelevu wa vipodozi rafiki kwa mazingira. Naam, huyo ndio Irene Eivambi, tuko naye hapa. Mambo mkurugenzi? Safi. Za kwako? Nzuri. Za wewe? Nilipokuona mkurugenzi kajua mtu fulani mkubwa. Kwa nini mkurugenzi mtu anajua mtu mkubwa sana? Ni kweli kabisa. Ilianzia wapi hiyo? Mrembo Naturals ilianza mbali kutokana na historia yangu mimi mwenyewe. Nilionekana nina changamoto ya kichwa ambayo ilisababishwa na kutumia bidhaa ambazo ni hatarishi. Wakati niko mdogo sana. So wakati naendelea kukua nikawa naona watu hawajali, yani wanaendelea tu kutumia madawa ambayo ni hatarishi, wakienda tu saluni wanatumia chochote, hawaulizi. Na nikaona kwamba hii ni opportunity kubwa kwangu kuwaelimisha watu kutumia vipodozi ambavyo sio hatarishi kwenye afya zao. Kwa hiyo ndo nikaja na products, ndo tukaanzia hapo. Process ilikuwaje mpaka kufikia sasa useme nikae chini nitengeneze kitu ambacho nahisi kitakuwa hakina madhara kwangu? Okay, so ilikuwa mwaka 2014 wakati nimeanza chuo kikuu cha Dar es Salaam, nachukua degree yangu ya kwanza. Mimi na wenzangu tukaanzisha movement inaitwa Natural Hair Movement in Tanzania, kuwaelimisha watu kuhusu kutumia vipodozi ambavyo ni vya asili. So tulivyoanzisha ile movement kuwaelimisha watu, nikaona kwamba watu wengi wana uhitaji wa bidhaa, lakini bidhaa ambazo ni organic au natural Tanzania hazipo. Kipindi kile nilikuwa tunaagiza bidhaa kutoka UK au USA ili tuweze kutumia products za nywele. Sasa nikaona kwamba mtu akiagiza product kutoka huko nje, nchi za nje, mpaka zifike hapa inakuwa ni gharama. Kwa nini nisiende kujifunza zaidi? Nikatengeneza products ambazo ni nzuri
na vile vile hizo products tukachukua materials kwa wanawake, kwa sababu pia tulifanya research wakati nasoma, nikagundua kwamba 45% ya mazao Tanzania kwanza yana low quality, kwa hiyo wanashindwa kuyauza vizuri, lakini pia yanaharibika kama hayo machungwa, mint, kwa hiyo haziwezi kuuzwa nje ya nchi. Na unakuta wanaofanya hiyo biashara wengi wakulima ni wakina mama. Kwa hiyo wakina mama wanakosa masoko, wanakosa hela ya kuwasomesha watoto wao. So ndipo hapo nilipokuja na nikasema okay, ngoja nitengeneze biashara ambayo sio tu vipodozi peke yake, lakini pia inagusa nini? Maisha ya watu ambao wanatuzalishia hizo raw materials. Kwa hiyo ndo nikaja hapo nikaenda kusoma na kwenye kusoma haikuwa rahisi, kwa sababu pia hata nchi yetu bado tulikuwa hatuelewi kama kuna vitu ambavyo ni organic. So nikaenda kusoma hapa na pale, nikaenda Kenya kusoma, lakini sikupenda zile materials zao ambazo walikuwa wanatumia, kwa sababu nyingi hazikuwa ni organic. Au nyingi zilikuwa zitokani shambani. So nikaenda kusoma, nikampata mama mmoja South Africa baada ya kuhangaika sana. So yule mama namshukuru Mungu alinifundisha kuanzia mwanzo mpaka mwisho, mpaka sasa hivi anaendelea kutuguide bado. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu kwa ajili yake. Kwa hiyo tukaja na product. Sasa hiyo ilikuwa ni mwaka 2021 ndo tuli launch products zetu rasmi. Kwa safari ilianza kuanzia mwaka 2014 mpaka 2021 ndo tulikuja na products sasa ambazo ni nzuri na mtu anaweza akatumia, ambazo zimekuwa tested vizuri, zina TBS. Yes. Okay. Ulivyoenda kusoma na kurudi, ni kwamba sasa ukaamua kuanzisha kiwanda. Process zilikuwaje? Yani ulikuwa tayari una mtaji? Yani tunataka kujua hapo, mtaji nani alikusaidia, ama ni nyinyi kile kikundi kile cha marafiki zako mliamua kutengeneza, kaanza labda na chupa 2 3 hivyo? Okay, kwanza ile ilikuwa ni mimi mwenyewe niliamua kufanya. Kile kikundi kila mtu alifanya kitu chake mwenyewe anachoona, wengine walikuwa na masaluni. So baada ya kumaliza kusoma, nilivyorudi hapa, nilianza nyumbani kutengeneza products. Na changamoto za kuanza ni kwamba watu hawakuelewi. Kwa kama mtu hakuelewi, vile vile ni kazi kukupa support. Kwa hiyo nimeanza napata shida, nimeenda mabenki kuomba mkopo. Nakumbuka ninaanza mkopo wa milioni 5 tu. Nilikuwa naomba milioni 5 niweze yani kuscale kidogo tu, lakini unakuta mtu hakuelewi benki. Nakumbuka nimeshakataliwa sana na barua za benki kwamba hatuwezi kukupa. Wengine wanakuambia unafanya nyumbani, so hatuwezi kukupa mkopo wakati uko nyumbani. Unataka uwe na sehemu vizuri ili tuweze kupatia mkopo. So nimeenda nimepambana hivyo kidogo kidogo tu, naelewa wateja nao wanaongezeka taratibu. Sasa hivi tunakwenda kwa kikubwa Tanga na tunafanya kazi na wakulima wanawake zaidi ya 5,000. Tumeajiri watu zaidi ya 25. Kwa hiyo nilianza kidogo sana. Yes. Ni rahisi kiasi gani kuweza kusimamia viwanda viwili kwa wakati mmoja? Umesema una kiwanda kidogo hapa na kingine kiko Tanga ambacho umeajiri wanawake pia kule na huku pia umeajiri. Ni rahisi kiasi gani kusimamia? Nakumbuka mwaka jana tulipata mtu ambaye ametoka Netherlands ambaye anahusika na mambo ya production. Akatusaidia jinsi ya kutengeneza systems. Kwa hiyo hata kama mimi nimekufa kiwanda kitaendelea kuwepo kwa sababu kuna systems, kuna structure. Tunajua kabisa kwamba kama products zimezalishwa kiasi fulani, tunajua kabisa tukiweka mint tani 1 kwenye mashine itatoka kiasi fulani. Fulani anasimamia hiki, fulani ataripoti kwa fulani. Tukipokea order, huyu ndo anasimamia, inafika hivi. Huyu ndo atasaidia kwenye logistics za hiyo order. Kwa hiyo kuna system, kila mtu anajua kwamba nini anatakiwa kufanya wakati gani. Kwa hiyo hata kama mimi sipo kabisa, vitu vinaendelea. Tulisa, kwa wale wa mama, namna gani unawasupport? Unaenda mashambani ama wanakujua Irene, ama connection ikoje? Kuna mkulima mwingine anakuangalia hivi sasa, labda huwa matunda yake anaoza, alafu kumbe Irene yupo, bwana ningekuletea lori la tani fulani hivi ukanisaidia. Namna gani unawapata hao wanawake?
Okay, so kuna njia nyingi ambazo tunawapata. Njia ya kwanza huwa tunaendelea kuwatafuta sisi wenyewe, lakini pia njia ya pili tunafanya kazi na local government. Kwa wanatusaidia ku-identify au wanawake na kuwasaidia kuweka kwenye database yetu. Kwa hiyo kama wana chochote, labda wana mzigo, wanapiga tu simu direct. Kama tuna uhitaji tunanunua. Na tunajua kabisa kwamba let's say huu ni msimu wa machungwa mwezi wa 6. Kwa hiyo tunajua kabisa wakulima fulani watakuwa wanahitaji kuuza. Kwa hiyo sisi tunawafuata, tunanunua kwao. Sisi kama sokoni Tanzania tunaelewa kweli tunachokitengeneza, kwa sababu mchaichai mimi nauona nyumbani, machungwa nayaona yamezagaa Buguruni pale, nitanunua. Tunaelewa unachokitengeneza. Watanzania bado hatujaelewa vitu vya nyumbani bado. Mwitikio ni mdogo sana. Lakini hata hivyo ukimwambia mtu kwamba hii product ya Tanzania, wengi hawaamini bado. Yaani bado ile taratibu saizi wanaamini, lakini ulivyokuwa unaanza mwanzoni mtu haamini kabisa. Mtu haamini, nakwambia hii product ya Tanzania Kuna mwingine kabisa anakwambia mimi sifanyi kazi na products za Tanzania, especially our distributors ambao tunawauzia kwa wholesale. Mchakato wa kupata sasa fursa ya kuuza bidhaa nje ukoje? Kuna mwingine anakwama hapo, ana bidhaa nzuri sana lakini kupeleka nje ndio changamoto, hajui wapi na wapi anapita. Wape hiyo code kidogo. Okay. So kwa mimi nilishiriki kwenye hizi international exhibitions sana. Tulianza kwenda kushiriki South Africa, tukaenda Egypt, tukaenda kushiriki Italy, na hata mwaka huu tunaenda kushiriki Paris. So kupitia hizo international exhibitions ndio unapata huko customers wakubwa, unawapelekea sample. Ukishakuwa na sample wanakuomba vibali mbalimbali ambavyo wao wenyewe watakuomba, inategemea nchi na nchi. Kwa hiyo akishakuomba unaangalia jinsi gani ya kupata. Bahati nzuri kuna watu ambao wako very supportive. Unaweza ukaenda tu pale SIDO ukaambia nataka kibali hiki na hiki, napataje, wanakuelekeza. Labda nataka ku export bidhaa yangu nje, unaenda TBS, wanakuelekeza fanya hiki na hiki na hiki. Kwa sababu pia baya anakuwa ameshakwambia kwamba nataka kitu, nitumie document hii, nitumie document hii, nitumie document hii. Kwa mimi kilichonisaidia ni hasa kuhudhuria hizo international exhibitions. Hayo yote ni wazi kwamba kuna kitu kikubwa unafanya na ndio maana unaaminika kwa rahisi zaidi. Changamoto pia huwa hazikosekani katika biashara ama katika uendeshaji wa kitu chochote kile. Ni namna gani sasa unapambana na hizo changamoto, na kama iliwahi kutokea story yote kwamba uliwahi kutengeneza kitu au uliwahi kupata hasara? Wanasema biashara ina faida na hasara. Hebu tupitishe kidogo. Changamoto ni nyingi kwenye biashara, lakini naamini yani kila siku kwenye biashara ninavyoamini mimi, changamoto lazima zitokee kwa sababu ndio maana inaitwa biashara. Lakini kitu ambacho kinatusaidia kuweza kuendelea ni kuangalia purpose yako kwenye hiyo biashara. Sometimes unanunua machungwa, una extract ili yawe mafuta, lakini hayatokei mafuta mengi kwa kiwango kile ambacho ulitegemea. Kwa sababu sio biashara ambayo 1+1 unapata 2. Hapana, biashara ambayo mimi naifanya sometimes inategemea na vitu vingi sana. Kwa hiyo unaweza kupata kidogo, ukapata mengi. Kwa hiyo nayo ukipata kidogo ni hasara. Ukipata mengi namshukuru Mungu inakuwa ni faida. Kwa hiyo ni biashara ambayo tunaifanya haya mafuta ya essential oils. Sio biashara ambayo inatabirika na inahitaji uwe na mtaji mkubwa sana ili uweze kupata mafuta mengi. Kwa sababu ni biashara ambayo ni ratio yake ni 1:10. Na mtazamaji wa Kidani, bado tunaendelea hapa na Irene Ivambi ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa Mrembo Naturals. Tuko naye hapa tukijadili masuala mbalimbali ambayo yanamhusu yeye na kampuni anayofanyia kazi. Kwa sasa tutapata mapumziko mafupi, tukirejea hapa tutaendelea. Yes, tumerejea baada ya mapumziko mafupi na bado tuko hapa na Irene Ivambi, mkurugenzi mtendaji wa Mrembo Naturals.
Kwako ilikuwa ni rahisi kiasi gani kuhakikisha kwamba ndoto ulizokuwa nazo zimezaa matunda? Kwanza haikuwa rahisi kwa sababu watu walikuwa wanakuzunguka hawakuamini. Tanzania tu wenyewe hawakuamini, kwa hiyo haikuwa rahisi kihivyo, ila mtu mmoja tu akikuamini unakuta wengine wengi wanafuata kukuamini. Kwa hiyo ndio tunachomshukuru Mungu. Okay, katika biashara najua kuna vikwazo na kuna watu ambao wanakushika mkono, naamini kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa. Huenda ni family members, marafiki wa karibu waliowahi kununua bidhaa zako kwa mara ya kwanza wakasema Irene, hiki ni kitu kizuri, au kuna wengine labda hawakuamini kabisa mpaka walivyokiona sokoni. Kuna msemo mmoja wananiambia, ukitaka kuelewa zaidi watu waliokuzunguka, fungua biashara. Wengi tukifungua biashara tunaamini kwamba marafiki ndio wateja wako wa kwanza. Kumbe inawezekana hata sio hao marafiki, ni watu wengine baki kabisa ambao watakuja kukusupport. Kwa Tanzania nani unaweza ukafikiri kwamba hawa au kundi hili lilinisaidia mimi katika kuhakikisha kwamba wanazielewa bidhaa zangu na ndio kwa mwanzo wa safari yangu? Mimi nashukuru Mungu, familia yangu walinisupport ingawa mwanzoni hawakuamini. Na marafiki nao wachache wanakusupport ingawa kuna wengine mpaka sasa hivi hawakuamini. Lakini kwa kweli naweza nikasema watu baki wanaamini sana kuliko watu ambao uko nao karibu, kwa sababu wanajua nabii akubariki kwao. Lakini nashukuru Mungu, tulivyo launch tu products zetu mara ya kwanza, marafiki wachache walinunua, lakini asilimia kubwa walikuwa ni watu mitandaoni ambao siwajui, sijawahi kukutana nao, na walinunua. Tulivyo launch ya 2021 products, ndani ya wiki tu tulizotengeneza zote zilikuwa zimeisha zote, ingawa tutengeneza kwa uchache, lakini sikutegemea kama zingeisha ndani ya wiki. Kwa hiyo na waliofanya hivyo walikuwa ni watu ambao ni baki, sio watu wa karibu. Kuna mtu anakuwa na mawazo lakini hayatokei yale mawazo. Yaani mimi labda na mawazo nataka kufanya kitu fulani, lakini sikianzishi. Nini unafikiri, kwa nini watu tunakwama? Kwanza huwa tunakwama kwa sababu tunapenda kuuliza watu, hivi nikianzisha hii nitafanya nini? Kila mtu ana ndoto yake. Kwa hiyo kama wewe unaiamini ndoto yako, unaamini kama mimi nikitengeneza mafuta ya machungwa nitauza, au mimi nikitengeneza mafuta ya maembe, maana tunatengeneza mafuta ya maembe, nitauza. Kwa hiyo wewe unachotakiwa kufanya ni kuanzisha. As long as umejua kwamba umefanya research yako na umejua utauza, anza. Usichukue mawazo mbalimbali kwa watu. Wanasema miluzi mingi inampoteza mbwa. Kwa hiyo wewe kama unaamini kwamba hii ni biashara na umeona kabisa kuna demand kwenye soko, anzisha. Utapata shida mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, utapata shida, changamoto ni nyingi, lakini eventually unafanikiwa tu. Lakini ukiona sijui nianzishe, sijui nifanye nini, eti biashara yangu unaonaje? Utakesha sana. Kwa usafirishaji wa bidhaa nje una process nyingi na vibali vingi na kodi nyingi. Kuna ukweli kwenye hilo? Ama wewe hujawahi kukumbana na hiyo changamoto? Okay, kusafirisha bidhaa nje nategemea unaenda kusafirishaje. Sisi tunachokifanyaga, tukishamtengenezea mteja, yeye anahusika na kila kitu. Sisi tunampa tu vibali na documentations. Kwa hiyo usafiri juu yake, kila kitu anafanya yeye mwenyewe. Mnakubaliana kwamba labda mzigo unaufikisha mpaka kwenye port fulani, unaupandisha kwenye container, labda linapanda sehemu fulani, alafu yeye anahusika na vingine vyote. Sio kwamba aje kuchukua delivery inakuwa juu ya no. Ndio nimaanisha huo mchakato kwamba nitaufanya mpaka hapa, lakini kufika huko wewe ndio utahusika moja kwa moja. Mara nyingi kwenye tax ku clear na kila kitu wao ndio wanakuwa wanafanya. So inategemea mlivyokubaliana. Customer mwingine anakuambia mimi nisaidie kufanya kila kitu. Lakini kumbuka kama wewe uko Tanzania unapeleka mzigo Dubai, inabidi yule ambaye yuko Dubai ndio akusaidie ku clear. Wewe unaweza tu ukaupeleka mpaka pale, ukampa documentations ambazo zitamsaidia ku clear. So akifika pale yeye ndo atakuwa responsible na ku clear. Lakini pia inategemea mmeingia kwenye makubaliano gani. Makubaliano mengine labda mzigo unaenda let's say Dubai. Mmeshakubaliana kwamba wewe ndo inabidi uclear kila kitu. Kwa hiyo inabidi uclear kila kitu, organize kila kitu. Na mnakuwa mmeshaandikishana kwamba mimi nitalipia tax kiasi fulani. Kwa hiyo ni kitu ambacho mnakubaliana before. Okay, sawa. Ile kutokea makubaliano yakabadilika katikati kwa wateja?
Imesha kutokea mara moja mara mbili, lakini baadaye sasa ukishakuwa tuna systems, unajua sometimes shida kubwa ya wanawake tunawaamini watu, lakini baadaye makubaliano yakibadilika hivyo ndo unajifunza kwamba oda inayokuja ijayo nitafanya hiki na hiki na hiki, kila kitu kiandikishane. Okay. Safi sana. Kwa hiyo kuweka kumbukumbu ni muhimu na ni lazima kwenye biashara ili iweze kutokuwa na changamoto nyingi. Kwa kumalizia, msichana ambaye anakuangalia hivi sasa anatamani, ana ndoto, anatamani pia kujifunza kwako wewe, kuna fursa zozote mnazitoa, kwa mfano upande wa kuelimisha, upande wa kuwaita kwenye kiwanda chako na kadhalika? Kuna hizo fursa mnatoa? Kwa wasichana wadogo huwa tuna train kwenye vitu mbalimbali, lakini pia kuna organization ambayo mimi nipo inaitwa Young Women Entrepreneurs. Huko kuna fursa mbalimbali ambazo za Young Women Entrepreneurs kuanzia miaka 25, kuanzia miaka 18 mpaka miaka 35 ambazo wanaweza wakazipata. Kuna trainings huko, kuna mentors, kuna coaching sessions, kuna vitu mbalimbali. Kwa hiyo hata hapa sisi mtu yote ambaye akitaka nimuelekeze chochote tunamuelekeza. Uko tayari. Safi sana. Kwa binti ambaye ana ndoto zake amezilalia mpaka leo hii na wewe Irene uliamua kuzisimamia, hebu mwambie jamani, nini afanye? Cha kwanza kabisa, mimi ni binti ambaye nimetokea katika mazingira yale ya kawaida ya chini kabisa ya Kitanzania. Kwa hiyo asiogope anavyoona kwamba nimeenda Dubai, nimeenda huku na huku. Ni mimi mwenyewe kuhangaika kutafuta fursa mitandaoni, kutafuta hiki, kuapply hiki, kuona kwamba kuulizia huyu na huyu. Yaani asione kwamba huyu bwana itakuwa wazazi wake wamemuingiza. No, nimetokea familia ya kawaida, nimesoma shule za kawaida kabisa. Kwa hiyo iko ni kitu cha kwanza. Kitu cha pili, ndoto ni ya kwako, sio ya mtu mwingine. Kwa hiyo wewe mwenyewe ndo unaweza kufanya ndoto yako ife au ikawasaidia wengi zaidi. Mungu anapokupa ndoto, anakupa wewe. Hawezi kukupa ndoto yako akampa huyo, akampa huyo, akampa huyo, akampa huyo. Ndoto inakuwa ni ya kwako mwenyewe. Kwa hiyo wewe ndo kuamua sasa kuhakikisha hiyo ndoto inatimia. Kwa hiyo kama una ndoto yoyote, amua kufanya. Watu wa kukusapoti watakukuta njiani. Utafanyaje? Mungu ameshakupa ndoto, muulize Mungu, nafanyaje? Yaani hapa sasa ndoto hii tayari nayo. Ndoto yangu mimi ni kuwasaidia mama wakulima. Nafanyaje? Atakusaidia tu. Na utakapokuwa unafanya, Mungu anakuletea watu kukusaidia. Lifti haikufuati nyumbani. Inakufuata ukikaa barabarani, pale ni rahisi kupata lifti. Lakini kama umekaa tu nyumbani, huwezi kufanikiwa. Kwa hiyo ukianza, watu wa kukusaidia, watu wa kukusupport watakukuta huko njiani unaendelea. Na mafanikio yako utayapata tu. Vikwazo vinaweza vikawepo, sio vinaweza, lazima viwepo. Lakini wewe unaangalia, nataka nifike wapi? Lengo langu ni lipi? Kwa sababu mimi few times nakutana na vikwazo, lakini nikiwakumbuka wale wamama kule wakulima, nasema hapana, siwezi kuwaacha. Ukifika muda wa msimu, sasa tuna tani fulani hapa, unachukua ngapi? Huwezi kuwaacha. Na unajua kabisa nisiponunua mimi, hamna mtu mwingine wa kununua. Watakula wapi? Watoto wao wataendaje shule? Kwa hiyo kama una ndoto, anza. Unaanzaje? Muombe Mungu. Unafanyaje? Uliza hata watu ambao wamefanya. Maana mimi nimeuliza sana watu. Unamuuliza huyu, mwingine yuko tayari kushare, mwingine hayuko tayari. Yaani ukianza utafanikiwa tu. Nikushukuru sana Irene kwa muda wako. Asante sana. Haya mtazamaji wa Kidani, tunamaliza hivyo siku ya leo. Nikushukuru sana kwa kutenga muda wako kufuatilia Kidani. Mimi ni Sauda Hussein, na fursa ndo kama hizo Irene ametoa. Kuna namba ambayo inapita hapo chini kwenye screen yako 0688475656, ama unaweza kunifuata katika mitandao ya kijamii, andika Sauda_Kidani Show ama UTV TZ ama Azam TV TZ. Nasubiri sasa simu zenu na mawazo yenu. Mpaka wakati mwingine, kwaheri.